In another interesting story here, there's a university professor mwenye ameweza kuagree na ile sababu ya Cherera ambayo ilikuwa imeleta shida sana hapa Kenya, kwamba watu walikuwa wanasema Cherera alikuwa amekosea ile sababu. But according to one university statisticians, anasema kwamba Cherera yenyewe alikuwa kweli na ile sababu yake. Mwanzo anasema kwamba according to Chebukati, William Ruto ambaye alikuwa anasema alipata 7.1 million votes ambayo ilikuwa ni takribani 50.49% of the votes, akifuatwa na Raila alikuwa amepata 6.9 yenye ilikuwa na represent about 48.85. lakini Dr. Tumbo wa Maseno anasema kwamba Chebukati ile sababu yake aliweza kuikosea kabisa. Huyu lecturer anasema kwamba according to him, Ruto na Raila hakuna mmoja wao aliweza kupitisha ile 50+1. Shida yake kubwa ni kwamba wale wawili hakuna mmoja, kama sababu ilikuwa sawa, angeweza kupitisha ile 50+1 votes ilikuwa inatajika 50+1% yenye inatumika kutangaza ama kuweza kujua nani mewin. So Tumba says that IEBC tally is about 140,028 missing votes, which are vital to either sway the vote for a runoff or consolidate the win for Dr. Ruto. Kwa hivyo, yeye anasema shida yake kubwa ni kwamba kuna hizi votes ambazo hazijulikani ziko wapi. Kwa hivyo, hizi votes kama zingekuwa accounted for, zinaweza affect outcome ya hizo election. In one way, either zingeweza kuforce kuwe na runoff, ama kama zingewekeswa kwa Ruto, basi zingewekeswa numbers kwa Ruto na ile percentage yake iweze kupanda. Lakini shida yake ni kwamba anasema hizi votes they are unaccounted for. Na ukiangalia hii 140 ni ile Cherera alikuwa anashindia kuambia Wakenya kuhusu ile 0.01%. Kwa hiyo anasema kwamba kulingana ile sababu inaonekana pale kwa form 34C ni kwamba kulikuwa na difference ama ile toto ilipaswa kuwa about 14,326,751. Nataka tupitie tu kidogo, nataka nipitie tu kidogo uweze ku, if you can read it, just go through it, waangalie tu zile allegations zake kuhusu hiyo hesabu zenye nasema kwamba hakuna mmoja kati ya Ruto ama Raila angeweza kufikisha ile hakuna mmoja kati ya wawili angeweza kufikisha 50+1% yenye inatumika kuweza kutangaza nani amekuwa mshindi. Mwisho mwisho tu unaona kwamba ameweza kudiscuss kuhusu ile 0.01 ya Cherera, na akasema kwamba interesting, Cherera could be right.